السلام عليكم، غريبوني جويسيز كيتشن. اليوم نتوفنديش دينسي اوكتينيز سمورز كوكي كاب تام سانا نرهيسي كبيس اوكتينيز. وكتزاما هي فيديو مبقى موش نوغو تويز اوكتينيز ساوا ساوا كما هيفيو او بيه زايدي ونو ني تام تام سانا كما ونبين دا شوكلت na pia unapenda marshmallows, basi utapenda hii recipe. Okay, unaone, kwa mahitaji utahitaji nusu kikombe cha siagi au gramu 115. Utaweka kwenye bakuli lako kama hivyo, alafu utaweka nusu kikombe cha brown sugar na pia nusu kikombe cha sukari ya kawaida. Alafu utachanganya vizuri siagi yako na sukari kama hivyo. Ikishachanganyika vizuri kama hivyo, utachukua mashine yako na utapiga sukari yako na siagi mpaka ifure. Okay, sasa hivi taingizia yai moja na pia kijiko kimoja kidogo cha vanila. Utachanganya tena vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Alafu utachukua tena mchapo wako na utapiga mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay, alafu sasa hivi utaweka kikombe kimoja na robo cha unga. Utaweka kijiko kimoja cha corn flour na nusu kijiko cha baking soda. Alafu na nusu kijiko cha chumvi. Utachanganya tena vizuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Okay, baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, utaweka kikombe kimoja cha chocolate chips. Okay, alafu utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu ichanganyike vizuri.
kunone unga wako unafaa kuwa unanasa kama hivyo. Okay. Alafu sasa hivi utaweka kwenye fridge kwa dakika 10. Baada ya unga wetu upo kwenye fridge, utakata chocolate zako ambayo unapenda mwenyewe kama hivyo, ili kuweza kujazia kwenye zile cookies zetu. Yoyote unaopenda mwenyewe utatumia. Alafu sasa hivi baada ya dakika 10 kama unavyoona, unga wetu wa cookies ushaanza kushikana. So nitatumia kijiko kimoja kikubwa. So nitatumia vijiko viwili vya unga kama hivyo. Na kama unao ice cream scoop pia unaweza ukatumia. Lakini mimi nitatumia hichi kijiko. So utascoop vijiko viwili. Na utachanganya pamoja ili upate donge moja. Alafu utatengeneza balls kama hivyo. Naone. Na unaweza kufanya size yote unaopenda mwenyewe. Utachukua baking tray yako, yote ulikuwa nayo utapakiza mafuta, alafu utaweka yale maballs uliotengeneza. Okay, so utaregelea hivyo hivyo mpaka umalize hii process. Alafu utachukua rolling pin yako kwa mwisho kama hivyo, na utapress ili kufanya kishimo kwenye zile cookies zako. Au unaweza ukatumia kitu chochote ulichokuwa nacho, kama kijiko unaweza ukatumia, basi unaweza ukatumia anything ya, sio lazima utumie hiyo rolling pin, lakini mimi naona ukitumia rolling pin inakuwa rahisi zaidi. Unaona? So utafanya hivyo mpaka umalize. Alafu kama utataka kupanua zaidi, basi unaweza pia ukapanua zaidi ili kupata nafasi zaidi ya kuweka ile chocolate zetu na zile marshmallows zetu. Okay? Alafu utabake hizi kwa moto wa 190 kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 kama unavyoona, unaweza tena ukachukua ile rolling pin yako ukatengeneza tena shimo kubwa zaidi kama unapenda, eh? Alafu utajazia zile chocolate ulizokata awali, au kama una chocolate ganache pia unaweza ukatia hapo ndani. Chochote unachopenda mwenyewe unaweza ukatia. Na pia kama hautaki kuweka chocolate pia unaweza ukafanya hivyo. Sio lazima. Sasa hivi chocolate zetu unaona tumeshajazia, na utaweka marshmallows kwa juu. Zozote unazopenda mwenyewe. Alafu utachukua hii utaweka kwa broiler, utaregesha kwa oven, lakini utawasha moto wa juu peke yake mpaka marshmallows zako ziwe golden brown kama hivyo. Okay? Alafu utaweka tena chocolate kwa juu kama utapenda, chocolate yoyote unaopenda mwenyewe. Na kama hautopenda, basi kwa sababu ipo chocolate ndani, sio lazima. Na sasa hivi cookie cups zetu zipo tayari kuserve. Kama unavyoona zinavutia, ni tamu sana. Na rahisi kabisa kutengeneza. Unaona? So kwa sababu ile marshmallows ni moto, inayayusha ile chocolate ya juu kama hivyo. Unaona? Sasa hivi nitaonesheni tofauti ya zikiwa moto na zikiwa zishapoa kabisa. So ikishakuwa ipo moto, inakuwa kama hivyo. Ile chocolate ndani inakuwa inayayuka. So inakuwa maji maji kama hivyo. Unaona?
kama unapenda namna hii unaweza ukalikiwa moto na ikipoa kabisa inakuwa imekauka kwa ndani. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yote naomba uache hapo kwenye comment section below na pia ushare hii video na wenzako nao wapate kujifunza. Unaona? So unaopenda mwenyewe unaweza ukala ikiwa moto, ikiwa baridi, vovote. Na unaweza ukalia nao chai, kahawa, maziwa, chochote kile. Ah, tamu, tamu, tamu sana. بالعافية. مع السلامة.